kwenye chaneli yangu hii ya Meg at Home. Basi kama unavyoona ni mambo mazima ya Christmas. Leo nitakuwa naandaa chakula chetu special, nitakuwa naandaa pilau. Kama unavyojua sikukuu zinakaribia, kila nyumba kunanukia pilau. Basi ili na nyumbani kwako kunukie, kaa mkao wa kula, kwani nitakuonyesha jinsi ya kuandaa pilau la ukweli. Karibu tupike. Kama unavyoona hivi ndio vikorombwezo ambavyo nitahitaji katika kuandaa hili pilau la leo. Kama kawaida nitaanza kukaanga kitunguu maji. Unaweza kuona na kitunguu cha kutosha, nimetumia kitunguu kikubwa, nimetumia nusu ya kitunguu. Kwa hiyo unaweza ukaona na kitunguu cha kutosha. Na natumia kitunguu kingi ili niweze kuroast nyama yangu na pia itanipa rangi nzuri katika pilau. Unajua tena pilau ni rangi. Kwa hiyo vitunguu ninavyo vya kutosha, nitaendelea kukaanga vitunguu vyangu. Sasa vitunguu vimeshabadilika rangi. Nitaweka kitunguu saumu. Kwa vikishakuwa na hii rangi ya brown bado kidogo, vote viwe vya brown, ndio muda naweka kitunguu saumu. Kama unavyojua kitunguu saumu kinangangania kwenye sufuria. Kwa hiyo ni vizuri kuweka mwisho wakati vitunguu vimeshabadilika rangi. Naendelea kukoroga. Kitakachofuata nitaweka nyama, na nyama yangu nimeichemsha. Natumia nyama ya ng'ombe, lakini unaweza ukabadilisha ukatumia nyama ya kuku, ni uamuzi wako mwenyewe. Au tunasema jinsi mfuko unavyoruhusu. Kama mfuko unakuruhusu kuku, jiachie. Nitaendelea kukoroga mpaka angalau vote vibadilike rangi, nipate rangi nzuri ya brown. Unaweza kuona vitunguu vote vimekuwa ni brown. Kwa nitaweka maji kidogo niweze kupata ile rangi kutoka kwenye vitunguu. Unaweza kuona rangi ya brown nimepata kutoka kwenye vitunguu baada ya kuweka maji. Sasa unaweza kuona huu ndo mchanganyiko nimeupata baada ya kuweka maji na kukaanga vitunguu. Nitatia nyama. Nyama nimeichemsha. Na natumia kama robo hivi ya nyama, ni wewe utakavyopenda, lakini kwa vile natumia mchele nusu, kwa hiyo nimeona nyama kama robo, afu na viazi na nini itakuwa inatosha. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kugeuza nyama. Hakikisha unageuza nyama yako vizuri, hii itawezesha kuipa nyama ile ladha ya kukaanga. Sio mambo ya kula pilau unachomoa nyama unaona kama ya kuchemsha. Nairoast nyama yangu vizuri kabisa. Ya kuwa moro. Kwa nitaendelea kugeuza nyama, afu tapatia viungo vingine. Baada ya kugeuza nyama yangu vizuri, huu ni wakati nitaweka iliki. Unaweza kuona nimetumia iliki nzima. Ni vizuri kutumia viungo vizima kwani ndio inakuwa na harufu. Unapata ile harufu ya aroma ya ukweli kwa kutumia viungo vizima. Kwa nimetumia iliki. Na maganda yake tunaweza kuyachuja baada ya kuweka maji, tunaweza kuchuja haya maganda ya iliki. Natumia jira. Wengine wanaweza kusema ni pilipili nyembamba. Kwa kijiko kidogo cha jira. Pia natumia karafuu. Karafuu hizi zote ni kwa ajili ya kutupa ile harufu ya pilau. Kwa hiyo nacho hicho kitakuwa kama kijiko kimoja. hivi vyote ndio vikaeleza majirani kwamba pilau linaendelea huko kwa jirani. Sasa ili kuhakikisha kwamba viungo vinakolea haswa kila kona, ndo natumia pilau masala. Pilau masala ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali, kuna giligilani, jira, iliki, mdalasini. Kwa hiyo inatumia kijiko kimoja cha pilau masala, viungo vilivyosagwa. Hii itakusaidia harufu ikolee kila kona. Na jamani, hivi viungo msiviweke kabatini kwa muda mrefu. Baada ya miezi sita, viungo vya kusaga vinaanza kupoteza ile harufu yake. Kwa hiyo kama una viungo kuanzia mwaka juzi, basi hakikisha unabadilisha, unanunua viungo vipya. Sababu utakuwa unatumia makapi tu, lakini utakuwa hamna ile harufu ya viungo ile kama lengo lake. Vitu vyangu vimeshakaangika vizuri, sasa ni karibia kuweka maji. Kwa hiyo natia viazi na vigeuza navyo viweze kupata huu mchanganyiko vizuri. Natia karoti na binsi zangu. Binsi unachemsha kwanza ndio unazitia. Kama umenunua ambazo zimechemshwa basi hamna haja ya kuchemsha. Kwa hiyo ni pilau. Na mchele natumia mchele wa basmati. Kwa hiyo inategemea mchele unaotumia, ndio utatumia maji kadia mchele unaotumia. Kwa hiyo katika pilau ni vizuri kutumia mchele ambao ni mrefu, mwembamba, mchele wa Mbeya, mchele wa jasmini, basmati. Hiyo ni aina ya mchele ambayo itaweza kukupa pilau lako la ukweli, pilau lililosimama vizuri. Sio pilau kama la ugali. Kwa hiyo sasa ni muda wa kutia maji. Natumia vikombe viwili vya mchele wa basmati. Kwa hiyo natumia maji vikombe vitatu. Kwa hiyo sasa nitaacha maji yangu yachemke vizuri wakati tunaandaa mchele. Mchele hakikisha umeuosha vizuri, kama ni wa kuchagua umechagua vizuri. Wakati mchanganyiko wetu unachemka vizuri. Na huu ndo muda unaweka chumvi. Nitaweka chumvi kwenye mchanganyiko. Nitaacha uchemke. Sasa wakati mchanganyiko wako wa pilau unachemka pembeni au umeshachemka umeweka pembeni, ni muda kuandaa mchele wako. Sasa mchele wangu nitaugeuza na mafuta kwanza kabla sijauchanganya kwenye ule mchanganyiko wa pilau. Hii ndio ujanja wa kupata pilau lililosimama. Kwa hiyo hii ninaugeuza na mafuta kuhakikisha kwamba kila punje imejichanganya vizuri na mafuta. Kwa hiyo kidogo tu unaigeuza na mafuta, unageuza mchele wako na mafuta kama unaokaanga hivi. Kwa hiyo ugeuze, hakikisha kila punje imepata mafuta, na hii itasaidia wakati wa kuupika using'ang'aniane, basi mchele utachambuka vizuri. Kama awali niliposema nimetumia mchele wa basmati, ni vizuri ya kutafuta mchele ambao ni mwembamba, ni mrefu, utasaidia pilau lako litoke vizuri. Kwa ugeuza tu kidogo na mafuta. Alafu ndo uweke kwenye ule mchanganyiko wako. Unaweza kuona mchanganyiko wangu unachemka hapo pembeni. Sasa mchanganyiko wa mchele na mafuta umeshajichanganya vizuri, unaugeuza tu kama dakika 10, na kwa vile mafuta yako yashakuwa moto, basi unakuta mchele umejichanganya vizuri. Na mchemko wangu hapo umechemka vizuri, sasa ni muda wa kuchanganya. Hiyo ndo pilau. Kwa baada ya kuweka mchele wako, punguza moto kidogo, uwe moto wa wastani. Funikia mpaka maji yakauke, afu ndo tutaanza kukausha. Sasa maji yakishakauka kidogo, ndio muda unageuza. Geuza taratibu isije kapondeka sana. Kabla hujafunikia mchele wako kwa ajili ya kukauka, hakikisha vile vitu vyeupe vyote vimetoka. Ukibonyeza hivi mchele wako unabondeka, unaminyika. Kwa hiyo unajua umeiva, ni kwa ajili tu ukauke. Kwa hiyo unakuwa bado kidogo tu umalizie kuiva, basi ndio unapunguza moto na kufunikia ili uweze kuiva taratibu. Kama unatumia mkaa basi ndio vizuri, kwani utaiva kote juu na chini, au kama una oven utaweza kuweka kwenye oven. Vinginevyo ufunikie tu uendelee kuiva vizuri. Lakini hakikisha hamna vile vitu vyeupe, ndio itakujulisha kwamba mchele wako pilau lako limeiva vizuri. Kama bado kuna vitu vyeupe, ongeza maji kidogo. Kwa hiyo sasa nitafunikia ili uendelee kuiva taratibu na pilau letu litakuwa tayari. Unaweza kuona rangi yake inavutia, sio ile pilau jeusi, hapana. Inakuwa na rangi nzuri, sio nyeupe sana, sio brown sana. Kama unavyoona pilau liko tayari. Baada ya kuliacha likakaukia kwa muda wa dakika 15, sasa ni muda wa kupakua pilau letu. Pilau langu liko tayari. Unaweza kuona jinsi gani lilivyotoka vizuri, limechambuka, na hii yote kwa vile nimetumia mchele wa basmati na pia nimeweza kugeuza na mafuta kabla sijachanganya na maji. Kwa hiyo katika kutengeneza pilau la ukweli, hakikisha unapata mchele mzuri. Mchele ambao ni mwembamba na mrefu, huu unasaidia mchele kuchambuka. Kwa hiyo mchele kama ya jasmini, basmati, mchele wa mbea, ni mchele ambayo inaweza kukupa pilau la ukweli. Basi, natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza pilau. Hakikisha unachanganya viungo vya unga na viungo vizima ili uweze kupata ile aroma, harufu nzuri. Pilau ni harufu bwana. Basi, napenda kuwatakia sikukuu njema, Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye.